guys, my name is Angel Nyigu and today nimewaletea kitu kingine, nimekuletea tutorial ya tamba, tamba kama tamba, tamba ya kwake Mbosso na leo nipo hapa kuwafundisha tutorial ya dance ili uweze kukill that challenge. Unajua kuna challenge ya tamba, right? So niko hapa kwa ajili ya kufundisha. Kama unavyoniona hapa nyuma yangu nipo kwenye michezo ya watoto, same friend hivi ambao unaweza ukaja ku refresh time, mtu mzima unaweza ukaja ka enjoy tu hapa na watoto wako na familia yako. Sehemu yenyewe inaitwa Fun Center Amusement Park ambayo iko Mlimani City. Ukija hapa uta enjoy, uta have fun na familia yako and whatever you have to do here. So niwakaribisha, nipende kuwakaribisha. As you can see niko kwenye location zone. Let's go to the choreography. Okay, so kama uliona dance video yetu tukiwa tumecheza watu watatu, step zetu zilianza hivi 5 6 7, ngo unaanza na step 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 up, so inakuwa ni 1 and 2 3, simenipata? Wa kwanza unaanza kulia unakuja kushoto and then kulia kushoto unarudi ndani 5 6 7, ngo it's 1 and a ding and a. Ukishamaliza hapo unazungusha kiuno chako mara mbili, so it's 1 2, take it, take it, ha. So kiuno kinazunguka 4 times, lakini ya kwanza unazungusha peke yake, ya pili unazungusha na kwa kuku unaita leta, uchomeke. Ukishamaliza kunichomeka sasa, ukishamaliza kuchomeka, unarudi nyuma 4 times. 1, 2, 3, 4. So let's try. 5, 6, 7, go slow. 1 and 2 and 3 and back. Roll it, take, take. Ah, ukishamaliza hapo, back, back, back. Ukishamaliza hapa, una kitwist kiuno chako, unaelekea upande wako short, so it's like this. 1. Then unaonyesha kidole chako cha mkono wako wa kulia, unaonyesha mkono wako wa kushoto, unaonyesha mkono wako wa kulia, and then bam. So let's try. 5, 6, slow from the top. 5, 6, 7, go. And 1, and 2, and 3. Tap, roll it, take, take, push. And go back, twist. 1, 2, 3, push. Ukishamaliza push, tunaendelea, eh? Unaenda mbele tena 4 times. So 1, 2, 3, 4. Ukishamaliza hapo, unakuja 1, 2, then lower it, later incho. Meke, unaudia kile kile. So after kumaliza tap, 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 bam, umeenda mbele tena, unakuja hapo, uko tayari kwa mapambano, and then roll it, take, take, push, go, back, back, twist, onyesha, hapo, hapo, hit, and back. So unaudia 2 times. Let's try from the top, keep pole pole, back up. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4. Roll it, take, take, push, go, back, back, push, onyesha, he, he, hit, and go, back, push, push, roll it, take, take, push, go, back, back, hit, onyesha, 1, 2, hit, and up. Ukishamaliza hapo, unaenda kwenye kile kidini. Oh, it's exciting, guys. So, tunaenda like this. 5, 6, 7. Mguu wako wa kulia, unaenda 1, 2. Unautwist kuelekea hii side. 1, 2. Unavogeuka, unapomaliza ile ya 2 kabla hujaisha, unageuka na mwili wako, unapiga kiuno chako hivi kama ile gongo. So, tuli 5, 6, 7, go. 1 and 2 and hit. Ukishamaliza huku, unageuka huku, hit. Ukishamaliza huku, unageuka huku, hit. 3 times, and then tena 4. Let's try. 5, 6, 7. Unaanza na mguu wako kulia, usisahau kulia. 5, 6, 7, go. And 1 and 2, and hit, and hit, and hit, and hit. Ukishamaliza kuhit, unaenda kushalinoa panga, sijui nini na nini. So, ukishamaliza pale, ili ya kulinoa panga, mbona miguu yangu inasemeka like this? Miguu yangu inasemeka like this. Mkono wangu wa kulia ndio upo hapa juu, mkono wangu wa kushoto upo hapa chini. So like this, and then tunaenda 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. So unaikata go kwa kuenda chini 2 times, so like this. 1, 2, 3, 4. Let's try. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. Unaenda kwenda chini, juu, chini, juu, chini, juu. Ukishamaliza 1, 2, 3, 4, unarudi juu. Ba, unazungusha kiuno chako 2 times, so like this. 1, 2. Again, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Hichi kitu nakirudia 4 times.
umenipata? 4 times. So tujaribu kuanzia mwanzo mpaka hapa. 5 6 7 go. Papa gabaga kabaka ta. I roll it out chukubwa. Hit go. Back back. Ha. Onyesha tata tata we. Aka aka aka. Lolit lolit. Lolit. Okay. Okay, I forgot something. So after kuja mbele unakuja. Hit hit. Lolit lolit chukubwa chukubwa. Apo. And back back. Tap tap. Hit and go back. Shamaliza kuja. Kr kr and push and push and push and push. After kumaliza push na kuja. 1 2 and oh. Oh 1 1 2 and oh. Oh 2 1 2 one more time. And ah. Shamaliza hapa unageukia mkono upande wako wa kushoto. Huku mikono yako imenyosha juu. Then una shike tu ndo maana nikavaa mtandio niweze kushike tu vizuri. So kwa wanaume unaitingisha tu miguu hivi like this. Unaitingisha miguu yako kani kama inakuwa inasemeka semeka. Lakini kwa mwanamke it's better sana ukiwa unatingisha miguu na sio inakuwa 5 6 7 go 1 2 3 4 5 6 7 8. Ukianza kutembea ile unaanza kutembea na mguu wako wa kulia kuelekea hiyo side. So kuelekea mbele unaanza kutoka mguu wako kulia kabisa. Taka. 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 In 1. Mguu wako wa kulia. Umeona mikono yangu ilivyoshika. Uwa wa kushoto uko mbele, wa kulia uko nyuma. And then unaenda 1 and 2. Umeona? Ya kwanza hapa kwa mbele 1 and 2. Ya pili 1 without forgetting your head. So it's up and tap. Ta and ta. Ta and ta. Kwa wanawake itapendeza zaidi ukiona kile unachokifanya una tingisha na kiuno chako like me. As you can see. So naomba tujaribu hiyo part ya mwisho. Ukishamaliza ile hapo tunaenda 8 times. 5 6 7 go. And 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8. Let's go. Na kaba. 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 Kaba, hey, kaba, kaba, hey, kaka, kaka, kaka. So, okay, tuanzie mwanzo mpaka hapo, kidogo kwa haraka, without music, and then you can try with music. Hiyo ni challenge. Inabidi, uangalie video, nitaacha link ya official video kwenye description, ili uweze kuona video tunachozani. So, let's try from the top. 5, 6, 7, go. Paga, paga. Ta, let's go. 1, 2, take it, push. Go back, back, ah. Onyesha, 1, 2, hit. And let's go. Hit, hit, lolit, lolit, ta, ta. And go, and twist. Onyesha, papa, papa, hit. And ah, ah, let's go. Let's go, and kaka whoop, aga whoop, aga whoop, aga whoop. And 5, 6, aya, 1. Ulimi kukata. Hey, anakata sijui nanini nanini. Twende tunalino wapanga. Wee, let's go. Tadara. Ta. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, go back. 3, go back. 3, go back. Hey, kwasi. Chamaliza hapo namalizia na okay. Hala, hala, hala. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. I love you so much.